Wanafunzi kutoka Malindi katika kaunti ya Kilifi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana wangali kujiunga na shule za sekondari kufuatia ugali wa maisha wengi wa wazazi wakiwa hawana namna ya kulipa karo. Katika shule ya sekondari ya Kijiwe Tanga ambapo mbunge wa eneo hilo Amina Mnyanzi alikuwa akizindua mradi wa ujenzi wa vyoo, wengi wa wazazi walifika kuomba msaada wa kuwasomesha wanao. Mnyanzi akiahidi kuwa mikakati ipo ya kutoa basari kwa wanafunzi kupitia hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge NGCDF. Kila kidogo nilichokuwa nacho nimeweza kumtayarisha, kumnunulia uniform nini, lakini ile pesa yenyewe ya kumpelekea pale ndo kidogo inanishinda. Kwa hiyo ningeomba kama inawezekano, na ameitwa tu hapa hapa Kijiwe Tanga Secondary, alifanya pale Kijiwe Tanga Primary, ameitwa tu hapa, lakini hali ngumu ya maisha ndo yani ipo kidogo. Mengangana mpaka nikapata hiyo pesa kumpeleka shule, ndo anaenda shule sahihi haja ripoti. Nashindwa ni ile pesa ya kuaje ripoti term 1 form 2, bado yuko nyumbani. Kwa hivyo naomba msaada serikali tuangalie. Mimi mwenyewe sina kazi, kazi yangu ya kutafuta kuni msituni. Kile kidogo ambacho ninapata ndio nawalisha kishe, ndio naweka school fees. Kwa hivyo serikali naiomba mtusaidie jameni. Namna tukitoka maeneo hayo kwa sasa tu